Bon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh wa Comores wa tukufu gamjo kana rambeni wakati rijona ndongo zandisha na isi to javano rijeri rongowe rirekebishe yondo mahatu nwano mahatu na wadirapeo pasuingu wadirapeo ishima na utukufu ndo nimnikani wa Comores maishimiwa watukufu nimlondani na nimlovondi misaji yangu ya leo tukaujani ni kemtukufu njamalifu ministri wahe ndrovi ni wahe mafriyapa na mhogo Muhammad msaidi bo msaidi ngabuni ko hishma na jabu na msaidi karati bo msaidi ye ikahu jangu rongozo wa Comores uduta na baika wala kuturongoza wandu waluna za imeri hamandani uye leo ikaba de junior keti nzima e junior ngiyo nzima rupi hata mwana wa dweza nguono ezivira mwana ikahu mbani rahaka jaroha nguono ezilu mbani mwana ya tuzalwa na ye roha ngutula wanakili bumsaingi uteze vusheri madhara utide na mnaila utimebala urengua Comores walende majulungu hamanda bumlo majulungu gandoba kemba ubinyajamu ujwe kama no ye Comores nga majulungu nga wanda ankili dehanyo yonde defo do nyongova yosiri utakoti hunyongoha shanga bondongo ya humankia dezindrabu bumsaingi Mnyezi Mungu Subhanallahu wa Ta'ala ngombo Mnyezi Mungu ngombo wanaja mwa Islamu haini junda bahanu yadoka mausitirifu yadoka na shewo surtout de mrumme mkomori wondo rumombele handa na ukamba handa ni mruna jombeleye abange bomsaidi ezenongo wakauzamba juza mwe konferansi ya hanyu ya juzi mfumtanu wa himidi ya fumani wakahumfedhehi wakahumsijini wakamradati hindu wakatika wa uono ye president unumi wambo president ya Afrika yende azilu wambo atinjamwe zenti za Afrika bomsaidi waone namna ya tizao shere nuwana hahe waone namna afumani kalima ya kubina jamu ujeba la ujua mbo msaidi anzali hara mwakoti arume inyo Afrika ameze juzi hale ya hei konferansi bomsaidi eba nuhurende msaidi ye eba nunga una wade hindi bomsaidi na la shetwani waneno roho ujone se unrume waho ujone se kawe mrumme ujone se kabalu weti mrumme utovanka ndu na siri na makoshi chao mrumme wazitendwa Mnyezi Mungu ya hutuwa ya abo na utifia wende ya mretretu ubulo wa juwao nwanaho wajiwarenge e plasi shao juko wajiwarenge plasi Mnyezi Mungu na mtowe ndrabo na unafiki hamadi zo mlo nizo hakuwa bomsaidi ye sisi ngarono haya enamna afumani ya trete wao amamba yuritona mana abenge bomsaidi ye ruono juze konferansi ya waka wifanyi shanga mlaumu wana majurnalisti wakavala nyuanoma hatu mabanyima animatoru zadari hindi mwatuhi mama mbenu la paswe vanu ni balu mrura manjamu wambo kweli mrura manjamu mwana haya wana umatu manimatoru cha manjamu hama msaindi ye ulatide mru mwajumriya kakamuhimi mwamwa poze makestio haukaya kudeta ya ndani armenti afrika zunefo bala ila kudeta haukabo msaindi ya mwanzo nuhambi eka unjadaho ni mwando ndo hidi mrumshe wa wangu ila kudeta kujuhamba kudeta yafanywa na jamu pia waone zitwabia no mala mafufanya au abenge bomsaidi na mkeradhi mtije mdoji tweze nguo kabalu ngamtongo jitweze nguo wani baleze itima za wa Comores wazisoma otizo ngasongo mdeji yani na kamtu hisi bomsaidi ila tabia hiro sutu je balambia za la mtu shewo amhombelewo ye shewo ushombeleao anzali Mnyezi Mungu tushihunde wala batike mwana mkomori ujuhunde shewo shanzali Mnyezi Mungu enda mbasho arumeo inyo Afrike paske chilati shewo nga mungu haina mwana mkomori haina mrumme mkomori ekamo ndi arenge utukufa mandaula ya kene shewo ya kene ajabu ya jwa urongowa ya juo obinadamu ya apenge mfendi nga mhutukozu ba uvasiri, uvashati, uhimiyabu ujaba, izo wakahanza wambi, za lingana nawe, za ustahiki, zijo kubali hata, dunia ni iho. Ape ngebo msaindi ye. Mtuwa neja raja usubutu himewala, wambi mhundrusheo. Mdubma wenda ya uona juzi.
kweli msaidie usubutu mea kwamba mkundu sheo msaidi baji wona haya haushashi msaidie usubutu mea bo juzi kweli usubutu hime wambe azalia hundu sheo esha nitu hombe esha ushazali ya shihundra juzi ya enda mweze nti za Afrika ushihundri yone babi ni hombi yao au kama wambe mkundu sheo amwe neshe mji ushihundra au mtuleze nguo nga mwenda uwazaru mwedunia o wana wa Afrika nguo hima abo umtomani manani umtuaneze nguo ritari jule zituabiambi za hatu na sika mwezi nguwa rizaya shaka jarumbe na tuabiambi amungele wenu bumsaindie mimi mwana mkomori mimi ntuta haezi nga mmanilio yenti ya hangu nwana hangu waje wa suome mwezi mguwa wani kebatu njema mwezi mguya mtoni abo hasala masalimina mtife cha mwezi mguya mtooni Nono matu warengeze eze plasi. Nima dinozori. Mli yona ni mwaka ya mnyezi mge mtone abu. Mwende mwarengere trete mkehenti mwondani. Mbuluwa na wakomori warengehe. Esirkali warume babu. Babanu inuti hanywa nyichi. Abibu. Ujo uhimaru makonferansi. Utuamba nongwa uko wanaja muo. Wehima waishia watukoju hunala. Kana usiku urongo embabi wanaja muo hurume koti. Nyinyi watoto majournalisti mwabanyi majournalisti na mkema vwama na baba duri mdunga oni ngari mdunga oni ekamu miliwa na zijomba wanu ngwambao ndrabo konga mziona onga mzienshio na mdosubuti mwagabili mbrua tirenge dimiri furani kwa zuzili hamenye dinite yahe baba lusisi maulu ngari mlinda oni mjemru menti kakututuwa bale weyunu nitu andu mdona funksion nitu andu mdona kontra shabu mpaka mwende mparo mnikwa diero Mrongowe, abo yodi hasi. Yehengenye nika mtufikiri wana hatu. Wana uma hatu. Mafikirika abo mpaka mle mba hindusha mpaka mwede mwemile mruja msanje. Ya mbeo ushi ula. Ya mnike ni dimili fra. Ya abo nkodo ilala. Valuche li inu hazi mfanya onga nya kontranga mliwa onga nya fish depei. We, wana vuzavele drwa. Chando tuka mparoni msanje da mbala ya nyom nyanya ya. Ya mbo mnyanya ahe dahi. Ya ziyawe mbreme kwoti sidahi. Eka mpozo ni ya mwambia ni kabla katika mtina drwa ya mpoze kestio. Wana uma hatu. Vale karimi vano ngari mdaili ya oni. Amande na mnariko hima vano. Hapa nge mimi. Bumsaidi ya tika ujale unurungoza. Bumsaidi ranti danga runu haya. Jone sekawe mru wapu haruma mji utukuzo mji waho utukuzele davulaho mnyezi mga tutokanti ya watu ima utu wabanda wata zijoka hubalaza ni kaburini babalu mnyezi musubwa na wawataala nguri wano izore nredao sonti pia gasina hukuma ya hatu manjamu na kene bumsaindie hata Misibanyawa maarifa, misibanyawa tambia. Shale oinu, tijiruhusu ni himani urongo zabasa nga mibanyaho, ankli. Wano, na mitimu na joshida tanu hubembe, wetibani hangu, hamaha, maarifa. Shale maarifa yaho nga umatiti. Tena nga umatiti, hapuka kutushi na wajirezone, kimrumme, kithomana. Wafuma, wangalia msaidi ye na ima hawa yaka uteza sheri. Shanga mbobo msaidi ye. Eshe washini kanza adi juzi, mnyezi mga tu unikesho. Yende manandongwe java namba wumzadamba, angalwana zijomba wawo. Uwono, ukabu uwone na mna thumani yende ya tezwa shesha msaindi ya mna jama bala. Yaka humfeve hii, njumema feve hii yende ya yao na hivyo ya kaya. Abo inge, gamzio vanu, paske sira mbakane ni wakati rujo javanu, rijari shanongoza mbana hii, sito javanu rijari zambi. Aka sikarti tengwe mbidi. Garanzo nsi hatu itukuzihe. Garanzo na umahatu waje warumi. Afumani. Garitambi hao bafumani nga kwambi yawe. Namna usampanye wawe ni juni ya mafia. Hato wajua haho. Wahima wa uteza usheri. Msaindiye. Msaindiye wana haya ushashibu. Msaindiye. Msaindiye kuna la shetwani. Msaindiye kanga una uwali wa zaimer kubeza laka wajira trape. Wafanya tretema. Rojo kawa hubalia. Mwendo bahanu wa mnyezi mgi ya rumbi ya rujoka enda sonti shari wa mwenda. Msaindye kuna la shetwa nibo msaindye. Msaindye kuna la shetwa nibo msaindye wazi ya mbabi. E chapa yahwe ya hezen rabu. Wanaja mwani mbrata eno katujue mabu wa mbrato hunala. Msaindye kuranti. Utinoja we mawe teza hafuma ni sheri. Baba nungu we mabu wa hafuma ningu hisu. Nena ambari kwa wajua kanga mtete. Ngu ujua kanga mambao ndabu. Hafuma na ujua kanga mambao ndabu. Ndi mana pia ya mtiliani mabusho. Mto subuti maheza fuzi. Hapa shuka hasa mjua ni nyoti pia. Kanywa ndo nafiki. Nzito sirini nga mwenda unizo shanga ni nyamu soo hanyo. Nyamu soo hanyo. Simu inu kemwe.
Mwanono, sortondo I minister wa ele furiapa, ne minister wa marindi, ne minister wa zendabu bana msaidia, mbongwe misajini bana msaidia vanulie, uishe misajini ndro, mendi wata hedala wa udohu uleka ujango imapa na beseka uvibala ngurongowo, bese kutudo lele dala, wakavinyo ntipia nga mdongo ula dala o, nge mje muimabu mduwa mbezi ndabu za hanyo, awe nge, nga mzio vanu, garijore jetina rambeza faeni ujo imapa, nuhanyi mnyanya, sito imapa nureja. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa Comores watukufu wa jamalifu. Mnyezi mmoja tukuzenzi hatu. Mnyezi mweka zaadisa ula zaadise Comores. E majeshi wa hami mtirenge konji. Na mwende ba mrangamiza na mwende batu mwende radivilu wa babi. Baba lunga sinara kuini ya hana sinagazo nuwa na umahatuma wa uwa. Nijeshi ifunga mjodi hivi wa banyu. Hawkeze nungu mafanya rizilani. Rizit karjazire makoti. Hapo nge nyambanyo wa ndwaume. Na mwende biazani turura ndwa shima bareni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu shima na ndabu na mastehi. Gasibano mpaka ya ula haki. Mpaka enti ya hatu. Ihiende usoni karna ula wabanu. Situ ambata mpaka madinozori wanu. Warijushia. Warihenti wabulo wana nuwanashe wawo warumenti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu shima na ndiabu na mastende ni mnikani wa Comores. Mnezi mbuna tukuzenti hatu mbuna nze edo mili. Na nyinyi inyi mwabanga mwedawa makandida nga mjodo nswami. Baya wakati nga mjodo nafikira, tido wanzani rongo we inshape. Shangabu mdongozo ni mwana uma hatu wa jumba hatu mwabanga mwadoma mate kandida twir ya 2024. Ngari mlida uoni. Tena ribanga ngari mlida uoni. Ye ni ujova ya nkandu ya wea tumstahiki ngari jo mtu wa yor renge magauni hatu rimbazeni riwane kumbasi isi. Barile mwanani. Kaka mtu hima. Mwajitobu avulonte. Dwe personu wadunga nanona mzi hatu mani mwahenda umdu mzima. Shaini mdungu juhaju sele kote.